tunataka tuombe msamaha ama aiwaje hapo tuapologize kwa niaba ya wananchi kwa hilo. He was the right person to be elected as vice chancellor wa Moi University. Hiyo ni kitu ambacho tunaomba msamaha bila uoga yote. Tunaomba msamaha hilo. Ya pili, hii mambo yetu yote ambayo tumeongea hapa tuko na reasons 9. Hii mambo yote ambayo tumeongea iko hapa ndani. Na hii 9 hii ni mambo yenu yote. Sasa petitioner inaenda moja kwa moja mpaka ofisi ya Moi University. DCC nataka uchukue hii. Moi University ndani iko bome. Moi University ndani iko madawa ya kulevya. Na yule ambaye mtu anaongoza hawezi kusukulika. Tunasikia hata yeye ni mlevi. Hiyo badia pamoja na vice chancellor wa kwenda nyumbani.